Hi loves, so leo tunaenda kujifunza namna ya kusuka curly braids kama ambazo unaziona. Ni rahisi, sijawahi kusuka nywele rahisi kama hii, so nitaenda kuonyesha jinsi ya kusuka mwanzo mwisho. Hatua ya kwanza, make sure nywele zako ziko moisturized, umepaka leave-in conditioner, pia utahitaji hizo rubber bands. Tutaenda kukata mstari. Unaposuka mabutu anza kukata mstari nyuma. Yaani mstari nyuma, mistari ya ulalo anza nayo kwa sababu itakusaidia sana kwenye kunyoosha mistari na kupata size ambayo iko vizuri. So nakata tu vibox box. Mstari wa kwanza nitaanza na mabutu 4 and then unaofuata 5, yataendelea kuwa mengi kulingana na upana wa sehemu ambayo nipo. So natumia rubber band, pia unaweza kutumia gel zile za kusukia kama unataka mabutu yako yawe neat, kama una vile nywele vidogo vidogo vifupi vingi kwenye nywele zako, but yeah. So nafanya hizo tu mabutu kawaida kwa kutumia rubber band. Ukitumia rubber band inakusaidia sana kupata vifungo ambavyo inakuwa rahisi ukija kusuka, na pia kwa hii style tunahitaji rubber band. So nitaendelea mpaka huko nimemaliza kama ambavyo umeona. And then baada ya hapo sasa tunaingia hatua nyingine. Nywele ambayo tunaenda kutumia inaitwa Magic. Rangi ni namba 1 kutoka Darling Hair Tanzania. Unaweza kukuta ndani kwenye pack tunakuta hivyo vibunda viwili vimeshiba. Tunaenda kutumia bunda moja tu na utapata ujazo ambao uko amazing. Unaweza kutumia njia nyingi za kusuka hii style tofauti, lakini mimi nimetaka kusuka hiyo ya kama braids ili nikae nazo muda mrefu, na pia napenda zinavyokaa guys, kwa sababu kwa hivyo curly braids na trend sasa hivi. So hiyo rasta unaiona iko ndefu hivyo, hapo nimeikunja mara 2 na haina kile kitundu. So yeah, inabidi udesign jinsi ya kusuka. Kwa hiyo nitaanza kucroch kutumia huko nyuma, huko kwenye kimkia. Alafu nitavuta hiyo rasta yangu kama ambavyo unaona. Naivuta namna hiyo, alafu nitailinganisha na nywele yangu. Nataka rasta izidi nywele yangu kidogo sana. So yeah. Unaona Kumbuka nywele nimezipaka leave-in conditioner, nimezichana na kuzichana tena, nikasuka mabutu asubuhi, siku ya pili yake ndo nikasuka ili zinyooke vizuri. So umeona rasta imezidi nywele yangu. Kwa hiyo nitasuka. Kwa hiyo nitakuwa na vipisi 3 kama ambavyo unasuka tubutu la njia 3. Hii ni rahisi, hata kama hujui kusuka utaweza. So unatumia nywele yako kama pisi nyingine ya nywele na pisi 2 za rasta. Unasuka kibutu chako kama hivi. Yaani kama tu unasuka butu la kawaida, na usikaze sana. Ukikaza sana itakaa vibaya, na unavyosuka jitahidi kuvuta hiyo wimbi inyooke kidogo. Yaani unasuka huku unanyoosha hiyo wimbi sehemu tu ambayo unasuka butu ili msuko wako unyooke. Obvious haitonyooka kabisa kwa sababu rasta ina mawimbi, but still itakaa amazing my darlings. Yeah. So tunaendelea. Unaona ukifika mwisho nywele yako imebaki, unaifikishia humo kwenye hicho kirasta, alafu hiyo rasta unaiviringisha hapo kama ambavyo unaona mimi naiviringisha. Umeona ilivyo simple like that. Can you imagine that? Mimi nakwambia sijawahi kusuka nywele rahisi kama hii. Yaani easy ndani ya nusu saa umemaliza zako kichwa kizima and you're good to go. Hicho kimkia kinachobaki naingiza sindano katikati ya hiyo rasta, alafu nakitumbukiza humo na kivuta kwa sindano ya crochet, and then inakuwa iko tayari kama ambavyo unaona simple and yani it's very simple and classy. So nitaendelea na kuonyesha mfano wa pili. Kama hujaelewa tuendelee kuangalia hapo. Navuta rasta kama hivyo, na kuwa na vipisi 3, 2 vya rasta na kimoja ni nywele yangu. So then nasuka tubutu la kawaida. Umeona nasuka hivyo kama nasuka tubutu la nywele ya kawaida wapenzi wangu. Unaona iko amazing simple, yani unateleza tu. Hata kama una nywele fupi unasuka hii nywele vizuri tu na inakaa vizuri. Unatumia process hiyo. Ukiwa na nywele fupi ina maana kwamba utaangalia unataka butu la rasta msuko uishie wapi. Kama unataka uishie nywele zako zilipoishia, au unataka uende nao mbele kidogo, unaangalia mwenyewe size, unataka wimbi lako lianzie kujitengeneza wapi. So curly braids bila kutoka jasho, bila kuanza kuandaa rasta, uchukue rasta usiweke mawimbi, no. Unapata curly braids bila mawimbi ya rasta, and it's all perfect and amazing my darlings. So hivyo ndivyo ambavyo utapata huu muonekano wa curly braids bila
prep rasta, hizi ziko yani ziko pre done. Yeah, so hiyo rasta yangu ya mwisho namalizia naisuka. Kama bado huja subscribe na unapenda mafunzo yangu, please subscribe, na pia msikose kubonyeza ile alama ya kengele baada ya kusubscribe, kwa maana naikaga video watu mnakuja kuangalia baadaye, lakini ungekuwa kama umebonyeza ile alama ya kengele, unakuwa video ikiingia wanakutumia message kwamba Viviana kaweka video mpya. Kwa hiyo jitahidi kubonyeza ile alama ya kengele. Hata kama ulisubscribe na ukubonyeza ile alama ya kengele, please bonyeza ile alama ya kengele so ili uweze kupata notification. For those who doesn't understand Swahili, I have a YouTube channel that goes that I translate all my videos in English language. It goes by the name Viviana Global. Please subscribe to my English channel also. Yeah. So tuendelee kama hivyo naendelea kusuka, na ukiangalia chini ukuti vifundo, kwa sababu inakuwa kama knotless flani hivi ambapo yani hamna vifundo, hamna ile kuviriga na nini. Yani ni rahisi mno. Hata kama hujui kusuka, this is for you mpenzi wangu. Usisahau kuacha comment. Kama una cha comment, just ka emoji kokote ambako kana kufurahisha, comment hapo chini. Na usisahau ku-like guys. Ku-like ni sekunde tu, una like kama video imeipenda, imekugusa, itakusaidia. Like, hiyo ni moja ya kutoa shukrani. Yeah. So tumemaliza. I think unaweza kuona nywele yetu iko vizuri. So nitakuonyesha final look. Tutaenda kuona final look guys. It's amazing. Nilikuwa very excited baada ya kusuka hii nywele, and I was like wow, sikutegemea kama itatoka hivi kiukweli. Sometimes nachukua nikiwa naanza kusuka na kuwa like okay, I hope itatoka vizuri. Yeah, and that is tulichokipata. Unaona final look, curls popping. Ona hiyo, ona the length, ona the curls zilivyokuwa defined. Wana rangi mbalimbali, zinapatikana maduka yote Kariakoo sana. Nendeni wapenzi kwenye maduka yote, I think maduka yote ya nywele. So thank you so much kwa kuangalia. Usisahau kusubscribe, pia kulike na kubonyeza alama ya kengele upate notification kila ninapoweka video mpya. Bye bye.